Tuina unknown mchizimbe. Dokta Tiamaeva aganyo kujia wanone. Ne, unknown. Rachi. Ransonga tamanyi kuyimba. Atimba dengenda mula visa yimbe. Mulo. Abada genda kuyimba. Mumanyi. Okogera no kuyimba. Bia ukana matona yimba. Bia ukana muko kubali ya abogera. Kwa tunanabai. Tuina. Aneda dia. Tuvireke. Waganyo kujia tuvireke. Okay, kale. Tuina unknown. Agenda kuwera ngate munanga. Tunyonyola chate gira muna kuwa. Of course, shortly. Because we are talking about music. Tuga kwa tuogera ku music we. Tuogere ku industry affair at large. Just the twin hour to bring them on the politics or Yavi Maze, the other dying, the Bibiate, Kale, and on Sai Sokulaba. Was a collab about TV. Ah, Massy Emitan, Abanti, the Mamta, unknown. Yep, Bagalabi love, Machuba, never I could wait up. Ah, a rabbit boy, you can only tell a Kuvera or Tuvera. Okay, Kale, Kakati, unknown, and I'm not quite all my job together. Who was the revelation? Ah, why to some of Abby to Gamba, who was Langan and Bia Bia? You see, Jukida. I like Wagan of Visit Jukiza. Doctor Tiavan, I don't know what is that Amalangas to Gambia Bluji, which much to Gab. The Jang and the Moon Sindham Jam, but I understand those only Mutokumiak. I told him to talk about Gambia and Zemukulu and to Chileke. Dobat game to Sassy, Father Timito. I'm going to go to the radio. Yeah, because yesterday was the birthday and you were not here. So you here can't walk on the way and get into galote geze kabantu. Choi nzo kwe danga appreciating maybe about radio or anyway. Choi mujuki dako. Yeah, mujuki dako nyibaze because nzema muku higa kwa music. Yeah. The music iwa inga sina tu kamba soga abantu na ulizanga nyibaza radio. Yeah. Yeah. Yana ina makamba kisiko kwa. Nyibaza mukwano zinyisa. Kali kange nyonyonyo. Kali kange. Chichu mwakoni kwa kula chini. Mse, kwa kajira. Ngaka kankwa atako nyu. Like, chune kejo uye nyimba za love. Katugambe uwa walio olugulideko ngamuli mlove. Kwa hitu li mlove nawe. Bisele atu. Tuze sindi kidezimu tuwe gambi yivi gambi yivi limu. Kani tutuka nga tetuli uwa. Nga techichari uwa. Nga tuwa imenye nyimba. Nyimba za zichari uwa. Ze tuwe sindi kene yivi gambi yivi limu. Katika zine keje zita kunyumila. Kenyimba zomu kwa nozi kunye. Ya. Kaya ino uja nozi imba. After zile za malo kunye za radio. No ingila gwe no nino. Heza love na kazita andika. Na soka za love weno ngoji koye. Mkulaba jeba de njijia. Kateza omega zuzuzu. Zeza love katuzo. Olo. Heza love ezo wade waze mulavu. Abajiri mbanji bantuma. Bantuma butumi. Ano ino ino choita mwala vika. Bantuma butumi. Katoli mulave njinji. Ndio bantu mamna ndi mubaka. Bani ba manager. Abantu, abantu bakutwa le bagana enze ne gundi wa itulibwe tune wetu ti. Kwe bigya obina actually mbijja bantu benyini. Ye bigambo byenyimba. Kati soba wanongo inacho ita mno chimpitiramu. Ndine nchira ba mulu yimba. Awandika. Okay. Tobera nko mulavu. Njagiri mu atira yirabye yango nyabo nya. Kati tokudanga mukugwa mulavu. Bwafiru asula kumalalo. Nagava kama yalo. Nen chayo ila saga gaddamu. Rachi. Ane katiba genda kukoya, trust me. Nobla kuwango lalika wani wakukoya. Gwe gendo geze kolabe. E chuchitufu. Ne kukoya kutia like bagala ani na chuchivuzo. Igwe. Oya gala ani. Oya gala ani no ni omuimbi. Oya gala ani. Oya gala ani otu vya ule. Na ye. Nela chiba chitua beta. Sometimes chiba chizibu nyo kwa ula. Na darango li mlai mlaiti. Chizo kwa chizibu nyo kwa ula. Bili mtuwe genda hand in hand. Ya umulamu ila katinyanze ni mpu umulamu ya kanjia nkole njimba zange. Umulamu anga chitata wa? Umulamu bichima wale chukola na eka kati saa kulimba. Katika doktor wa gambi eti msaji akulata. Saji umgando mtufu. Aino saji alata. Hey. Na uyanga saji alata. Mchache tegeleza.
Okay. Njagala kumanya relationship yone baganda bo Liam Voice. Liam Voice, Victor Rose, Edietia. Nga betuli ba mikwana. How often do you talk? Yeah, I'm talking dala Victor tetuli nyo bako gira bako simu pozinga tuwe sanze netunyumiamu. Yeah. Neli yami yutu wakia kusimu. So, mwani mfuro woze zao kwa bafani ngafe mkukula yolu yimba? Like, mwani mfuro woze zao? Yeah. And? Techewa yuka kuchuro woze zao. Na hindi waza just time, eh? Mwuchuro woze kati mnaatua? Mnaafu? Gabla ya kati olawa woza nyakadzi. Mwizo kita sasa kadzi, zi master. Kadzi. Wale ogundwa china chintu mutufu cheta agisa. Na hichi echisoka. Yeah, right now we are demanding yacho weri na ye ye time entufu chukaka so yagala chisosa. Tola banga demandi weri atenga wewe wibo cheta agisa woku kolebwa kubanga demandi weri. Sima nyi wala weba inza chila neka nyeso chila anga chichabla Ye chicheta agisa mko. Chiche chichachi ganyo. Time inja kulaga. No, no, limbo look like actually Chiang. Just cut that limbo and galu. The reason of a jail, you know, man. You want to go to the jail? Yeah, I'm just saying. There is a jail, you know, that you lose just time and two for. Mm. Kiwanu che tagisa ya impact nga ijakola. Era njukiro luimba lwe walimu, actually video ya Liam Voice de walimu. Baso kala fumei fanani ba mwenye tugaba na yunu luimba, yesinge ba de rinze luno. Na mwenye tugaba wakula sebo ngoli mu justi. Nane ba na yunu kuchi. Elu jia kujia mna isaga ba tuwaga ma yugenda kujia. Atelu jia walu lunji nyo. Wache ba imba ba imba love, love zibalema. Sima? Like, wali wanogwembuza wali. Ezibalemba akati nzenyanze. Mwe kanga lavu ya mkude mulavu. Nga ulo chikulise bandiri na kajivamo kwa jigenda. Majivamo kwa jigenda. Kajibu mtu wabani nsongaz. Kati nzenyanze kuchunye nengati. Posa angazi mzata ya gala. Siti lavi ya mbuze. Ne sanizo utachila wanga chirunji nze kwata mwana wawe ndi. Nganze nema niti siri ready for this. Rachin kukiriza okuyi ngila mchino. Niyo chibachi angu jeni ngapo gambi. Chigenda kuni angu hilo gamba gundi ya kirize. But nza amu gambi ndi siri ya chenka nachi. Okay. Kale. One time nabala wako kema vega. I don't remember wawa vyogera ko. Nga bad blacka. Yali muluyimba. Bad blacka kwa kwesa muluyimba. Bad blacka nga vyo naga. Ngalina message ya isa, wajida ba itinga. Yeah, biantu kako. Yes. Nja kata kumanyi wama handle ingo chwa, wali blaka na ye. Alinga Dr. Tiamale kwa janga, wa kuchogera, chogera nishi vao. Yeah, handling, like, pachi. Like, wamu kwa saga nyotia. Your video jenga mba yeye next screen. Wamu maizoti, how did you reply her? Samu damu. Ruachi, wali wamu sasula tesende, ruachi. Wali wamu sasula? Mina yu kitichimichu yako lewa. Nga wa chai ino, babi, nabi agenda fine. Katinga kwa ugambi, alinganga. Eh, ya kera kumate. Anakutate tu. Aone chai na muko iye, oria yogane facts. Na ya adolo sometimes ye kanga facts zimwela vide. Eh, ama zimolu sama nyo gale kayo. Ome adia ya gala yali, ama antula gamba yizo kwa yali stamp gano una kaiba kaya gala katambule nyuma. Ni stamp solu si zijambu ningeri. Osoro jile tambu vio ambulu unji. Na agamba no testing up bad black no mga wamanyi. Soko vume mkatele. Ya ikiwa kufuma chyo. Sima yu watata wange ya solo chinyu midwa. Yeah. Le chona chona chita kuli na bei wafu. Sio wanti nzenga tenzi nchagala. Yeah. Hello, ina rimba runzi ndugu ya wali runzi. Bwechile na fact into video, rimba bad black for me zikidiza yanyumiramu. How was it working with her? Anyway, it's similar to zero. How was it working with her? Ngamuli kusete. She's funny. Hey. Yeah, she's funny. Kati ali. Ne wai tomutia no ni nyumi da wai tomutia. Nyumi mu guanga muna. Wade mutia na ni nokola video nyumi da wando. Eh, wachiri. Hey, zuko gamba mo mukazi tamu mi da. Mimi de chida kufumi ato chimanya. Ah, chida ngechenga ba. Oya, kola kati kati na kufuma chino. Eh. Tuo na ina ba ne mani di da yo ba mtu anige niga gato mu mani. Nizo niga mu video yonna. Nuga mpo mulala kola na mula. Ati gato mu ina ngaba galoi. That she was good. Okay. Kale, njagala kumanya korabo ezidako. Ano, nukiriza mu korabo? Ya. Mbunzi wolo kufuka echilala maso hao. Mboji kalishule tinze vununji. Nuhuma ya goge na jikola na ye. Narachi mjikola, erikuchi. Time ya ayo, eh. Kwa zoso hizo kisa wakati walo wa imbinga. Ina nyimba nyinji mlaini. Kati no, ta korabo, ne ta koli na anyway.
Nego soko kwenye noma yanti chenja gala mkora beno. Kuimba mubu hibi kati it's the same thing with Liam, Guni, Victor. Mkora beno yangu ya kola. Nego soko kano jikali chote noga chigenda kuongera watch. Yeah. Okay. So, tusubile mkora beno mmasuka hao? Ya, nganyinji. Mungu noma katuna mkora beno zizuwe. Nani? Na haba hindi ya penja ulewa na hikanda. Sijabba mifonenda. Tuina mkumbachala. Abachala haba hibi. Milimu. Hey, wali manye kumbuza wachala chitati. Mali manyoga utuina mkumbachala. Nenda mnanga sinatu kawo siliva yoleti. Ndo wachala jizu waba ina. Oyenza. Tomanya. Not sure. Bia chama. Baku ganyo vyogela. Teba nganye. Gweye gani. Sunga za government. Gweye gani. Yesi nina. Nchali yao. Okay. So tuina ya mchala gotuwe gomba kola kona ye. Azawi. Azawi. Yeah. Azawi. So anytime soon. Azawi, azawi nchabaza. Chamu baza. Sasa tayari sokola nawe kolabo mtu na agamba. Kwa nini njagala je because baji njaba kwekuma out there. Mtu wabaya agala kuje umwe kolabo. Wetaga bisanyizo chimye wetaga nzo kumanga nyino kuje kola nawe kolabo. Soka kuimba. Era basinga chin soko kwa soko nyimbiremu. Gasina bana kugamba chintu chimu. Yeah, always chintu. Always link nange je njagala okusharinga ku page zange. Natukozoluyi masaga la kule kobone ibane nabiyo